Kwa mwaka dunia nzima production ya karanga ni tani milioni 44. Huku China ikiwa inachukua asilimia 38 ya karanga yote inayolimwa duniani. Tanzania tupo, lakini bado demand ni kubwa tena sana. Bado sana. Karanga huwa ina msimu. Ndio. Lakini kubadilika kwake bei inakwenda kwa kasi sana kuliko hata dola. Yeah, unaweza kukuta tofauti within the night kwa kitambo cha usiku mmoja. Kuna tofauti hata ya shilingi 1000 kwenye kilo. Haiwezekani kabisa. Tunafanya vizuri, lakini kwa mbali mno. Bado tunahitaji kukaza msuli. Maana kila kitu tunacho. Hivyo unajua katika Afrika tunashika nafasi ya 6 na dunia tunashika nafasi ya 12 kwa production ya karanga. Yani hapa namaanisha tani 550,000 kwa mwaka. Nikafundishwa matumizi ya peanut butter. Nikala vyakula kibao. Yote hii ni ndani ya Made in Tanzania. Hivi unajua jambo kama karanga unaweza kulichukulia poa tu kwenye maisha yako, lakini kiukweli ni kwamba karanga sio jambo poa kama ulichukulia. Jambo lolote kilipo maana linakuwa lina maana. Hapa nakuja kushangaza siku ya leo kutaka kuonyesha katika maajabu ya dunia, kwa maana ya kwamba transaction tu katika dunia ilipofanyika mwaka jana, karanga peke yake imeingiza trilioni 7 fedha ya Tanzania, zaidi ya trilioni 7 fedha ya Tanzania, sasa na dola bilioni 3.5 hivi. Haya ni maajabu kushangaza kwamba katika karanga pia inawezekana. Hapa nikatia yangu nanga kutaka kujua Made in Tanzania. Tuko hapa mitaa Kipunguni jijini Dar es Salaam kutaka kujua yaliyomo yamo au hayamo. Niko hapa nikukwambia niko kiwanda gani na kinafanya nini na bidhaa zake zinakwenda wapi na fursa zipi zinaambatana ndani ya Made in Tanzania. Stay tuned, let's go together. Ngoja nikupe kijistori cha Faster kuhusiana na peanut butter. Unajua kwamba ilianza kutengenezwa mwaka 1884 na jamaa alikuwa akiitwa Marcellus Gilmore Edison. Huyu ni bwana mkemia na mfamasia. Idea yake ilikuwa kusaidia watu wasioweza kutafuna vyakula vigumu ili waweze kupata virutubisho muhimu, yani nutrients zinazopatikana ndani ya karanga, and of course na wao waonje utamu wa karanga. Unatafuna vipi karanga wakati una mapengo? Swala kujiuliza. Hapa Tanzania tumebahatika kukutana na malkia wa nguvu, mwanzilishi na managing director kampuni inaitwa Seasoning Palette, watengenezaji wa Toby Peanut Butter. Toby Peanut Butter ambayo ni pure organic na waongezi ingredients yoyote. Hakuna chumvi wala sukari kuongezewa udambu wowote. Hapa kama mtu ndo anafika kwa mara ya kwanza, hapa panaitwaje? Yaani hiki kiwanda kinaitwaje? Hapa tunaitwa Seasoning Palette au Toby Products. Okay, Toby Products. Yeah. Seasoning Palette. Okay. Kiwanda kilianza kufanya kazi lini hasa? Kiwanda hiki cha Seasoning Palette tulianza kufanya kazi mwaka 2016. Okay. Tukiwa mjini Arusha. Okay. Na tulikuwa tunajihusisha na usindikaji wa vyakula. Okay. Tulianza na unga wa mtama. Tuka create chai moja inaitwa chai ya mtama. Okay. Na baadaye tuliendelea kujihusisha na kuongeza product ambayo ni ya viungo na peanut butter. Okay. Lakini baada ya kuona demand kubwa iko kwenye peanut butter, tukaona hivi vingine ngoje kwanza, tujiweke vizuri kwenye tuanze kwa kuanzia. Tuwe na pa kuanzia, tueleweke sokoni, alafu tutaendelea na products zingine. Okay. Kabla sijaanza kula ni vizuri tukafahamu ni kwa nini mtu atumie peanut butter. At least sachet moja kwa siku ambayo ni pure kama Toby peanut butter. Sio zile zinazoongezwa mavitu kibao. Watanzania tujifunze kusoma ingredients. Tuna mwili mmoja tu, unapaswa tuutunze. In case ulikuwa hujui, ikiwa haina cholesterol, peanut butter ina utajiri mkubwa wa protein, fiber ambazo zina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu, kama kupunguza uzito na nzuri kwa wagonjwa wa kisukari, kung'arisha ngozi,
kupunguza uzito. Utashangaa how ukila peanut butter inakuja hamu ya kunywa maji. Unakula saa ngapi? Faida ni nyingi, zingine Google mwenyewe. Karanga nyinyi mnazipata wapi? Hapa kiwandani. Sisi tunachukua karanga kutoka kwa wakulima Mbeya, Shinyanga, sehemu inaitwa Ushetu, Mtwara na Sumbawanga. Zina tofauti katika ukizionja kwa hii ni ya Shinyanga, hii ni ya wapi? Zina tofauti au karanga? Tofauti huo unakuja kwenye species. Tofauti, aina tofauti ya mbegu. Lakini sisi tunadili na mbegu ambayo tunaijua sisi kama kampuni ni moja. Whether inalimwa Shinyanga, whether inalimwa wapi, kuna aina moja tu ambayo sisi tunashughulika nayo. Katika siku ambazo nilitengeneza mchanganyiko wa hatari huko tumboni, ilikuwa hapa. Nilipofika Tobi, na bahati mbaya mimi sijui kuvunga ikija kwenye chakula, nikagonga makande. Peanut butter inawekwa ndani ya matunda. Nikala salad mixer, pilipili na peanut butter, biskuti, mtindi mixing matunda na peanut butter. Seriously? Kwa kiasi unachokitaka wewe. Ili sasa wewe kwa kuwa ni ya kuonja, kijiko hicho hapa. Au korogi? Wewe unakoroga mwenyewe pale, unapotaka. Kwa hiyo onja alafu waambie watazamaji ladha uliyoipata. Kuna watu wanatamani hapo. Niongeze? Hii ni Tobi peanut butter kwenye makande. Kama unabisha, nunua nyumbani kwako, alafu weka. Unasema sipendi makande, kumbe viungo. Umeionaje kwanza? Ina ladha, ina taste, iko vizuri. Laini. Laini. Hapo kiziboka kawiko maiza sahani. Naona. Wewe tuachie hapa kwanza hii. Stage ya kwanza ni receiving, yani hapa mzigo unapopokelewa. Wanapima sample, alafu inatumwa Tildo kwa ajili ya laboratory analysis. Baada ya hapo mzigo unapokelewa kulingana na majibu ya vitu ambavyo vinaangaliwa na wenyewe ndani. Unajua tena hapa tulipo ni wapi? Hapa tulipo ni sehemu ya sorting. Sorting ndio mnafanyaje yani? Utaratibu wetu kama ambavyo nilikuwa nimekueleza ni kwamba karanga sisi kabla hazijatufikia hapa sisi hapa seasoning palette, ndio tuna utaratibu wa kwamba tunachukua sample kutoka kwa wakulima. Ndio. Kule kwa wakulima tunachukua sample randomly. Ndio. Tunakwenda kuzipima kwenye maabara, tunafanya analysis ya raw material. Tutakapojiridhisha kwamba karanga ile tunayotaka kuinunua iko kwenye hali gani, ndio tunapokwenda kuilipia. Sasa tukisha ilipia, ikija inafikia store. Lakini sasa inapotoka store pale, inakuja inafanywa sorting, yani uchambuzi. Kabla haijaanza kwenye process nyingine sasa. Kabla ya chochote. Inaanza kufanywa uchambuzi. Hii sehemu wanaangalia karanga ambazo hazina ubora, wanaziseparate, wanazitenganisha na karanga ambazo zenye ubora. Kwa hiyo baada ya hapa, wakisha chambua, tunachukua zile ambazo zina ubora, zile ambazo zimekidhi vigezo vya masharti. Pamoja na kwamba kule tayari tulishapima. Ndio. Tunachokipima kule ni kuhakikisha kwamba karanga hiyo haina ugonjwa. Ndio. Maana kuna magonjwa ambayo yanashambulia sana karanga. Na magonjwa hayo ni hatari sana kwa afya ya binadamu. Sawa. Kwa hiyo tukisha kuwa tumejiridhisha karanga haina ugonjwa, ndio tunaleta sasa, inaanzia hapa. Tunafanya sorting. Ndio. Baada ya sorting, karanga ile ambayo ni safi, tunaingiza kwenye chumba hiki cha kukaushia. Hiki hapa. Kwa sababu kuna viwango drying area. Drying area. Sasa kuna viwango ambavyo vipo kwenye standard ya utengenezaji wa karanga. Kwa hiyo standard inapatikana TBS. Kwa hiyo unapokuwa una deal na bidhaa kama hii, TBS atakuelekeza ili uweze kufikia kiwango fulani cha bidhaa yako, ni lazima ufuate taratibu 1, 2, 3. Vile viwango vinapatikana TBS. Kwa hiyo sisi tunafuata utaratibu wa TBS. Kwa hiyo karanga inapofikishwa hapa ndani, itatoka wakati imefikia kiwango kile ambacho sisi tumeagizwa na watu wa TBS kuweza kukifikisha pale ili iweze kuendelea na production.
Katika stage ya drying, yani kukausha ile karanga, kuna kiwango maalum cha joto na chumba lazima kiwe na standard. Maana ukikosea tu katika kukausha unaweza kuondoa virutubisho vyote vinavyopatikana ndani ya karanga na ukawa umefanya kazi bure. Kwa bahati mbaya huruhusiwi kuingia ovyo ovyo. Drying room sisi tulifanya kuchungulia tu kwa kamera zetu mule tukaona. Unaweza kwenda kuangalia processing yetu, lakini tuna taratibu ya tofauti kidogo kabla hujaenda kwenye processing. Ni kukaribisha kwenye changing room ya wanaume. Okay. Kule ni salama, utaacha saa, utaacha pete na kama una cheni, simu, naomba uviache kule. Utapewa koti kule ndani, utavaa, alafu tutakutana kwenye mlango wa kuingia production. Ni hapo. Karibu. Asante. Sio siri, moja vitu vilivyo ni impress sana namna ambavyo huyu mama alivyokuwa yuko organized na production process yake. Sehemu ndogo lakini anatumia vizuri. Tunahitaji Tanzania zaidi ya milioni kadhaa wengine kama hawa. Ni lazima uvae kulingana na mazingira ya usafi na kumaintain quality. Mbona hapa kwa taarifa yako huwezi kuingia kwenye kiwanda hiki humu ndani cha Toby peanut butter bila kuwa katika hali hapo. Piga maski ili usije ukatoa vidudu ama vimelea kwenda kwenye chakula. Hapa napiga kwa ajili ya usafi, mikono nimesanitize na hapa sasa naingia ndani. Hapa kazi tu na this is made in Tanzania. Ukiingia ndani unamtana stage ya kwanza, yani inaitwa roasting. Yani ukaangaji kama vile sio nyama roasti, kwa hiyo hapa ni ukaangaji. Hapo unakutana mtambo, ukiucheki hivi ni kama mdogo na unaweza kuchukulia poa, lakini unaweza kukaanga kilo 400 kwa saa, ambao sasa na kilo 2400 kwa siku moja. Ndio maana mama analalamika anakosa raw material. Hivi ndugu zangu, tunakwama wapi fursa kama hizi? Ukishaingia mtaalamu, wapi tunaanzia mchakato? Hapa uko wapi? Mchakato wa uzalishaji huwa unaanzia hapa. Okay. Baada ya kupokea kule kwenye karanga ishapokea kule kwenye dryer, cha kwanza tunaipokea hapa receive, afu tunaweka kwenye mashine ambayo ni roaster. Hii ni mashine yetu roaster. Mashine yetu inatumia umeme kwa ajili ya kukangia. Okay. Hii inakanga karanga. Inakanga karanga. Ndio maana ya roaster. Okay. Hiyo chips roast kumbe roaster. Okay. Maana yake ni kukaanga. Okay. Okay. Kwa karanga yetu ikisha kaangwa, ikishaiva, huwa tunaitolea hapa, alafu mwisho wa siku tunaipeleka kwenye cooling system. Cooling system kwa ajili ya kupoza. Lakini mashine yetu huwa ina operator kuweza kuoperate hii mashine. Ambaye anakuwa na operate mwanzo mwisho. Ili karanga isiungue sana, yani isitoke ikiwa mbichi. Kwa pia katika kitengo chetu cha uzalishaji pia tuna operator. Okay, kama operator ambavyo inaonekana akioperate mashine hii, inaonekana akifanya kazi katika hali ya ubora ili tuweze roast yale hapa na zinakaangwa kwa hiyo amepewa the cooling system. Ubora sana operator. Stage inayofuata inaitwa cooling. Hapa wanafanya kupooza karanga katika kiwango maalum, kama vile umegundua production na quality manager aliniongoza huku, tena ni mtoto wa kike tena mdogo sana. Zao letu la hapo Sokoine University. Hii inakuwa motivation kwa wengine. Unaitazama, haijalishi umri, unaweza kufanya vitu vikubwa. Muhimu ni kujiamini. Hapa anafanya nini sasa hapa? Inakuwa baada ya kutoka kwenye roaster, ndio eneo ambalo linapoozewa, ambao tuna hii mashine yetu inaitwa cooling system. Cooling system. Na hapa pia ndipo sehemu sahihi kwa kuweza kuhakiki kama karanga yetu imeiva katika hali ya ubora ambao tunaotaka karanga hiyo peanut butter. Lakini pia ili kuweza kujua kwamba temperature hapa imepungua, kwa sababu huku roaster tumesema inakaangwa. Kaangwa moto. Ikiwa inakaangwa ina moto. Kwa hiyo ikija hapa inakuwa ina moto mkali. Lakini sasa wakati hii inaanza kupooza, lazima hapa ndo anapooza. Hapa ndo anapooza. Mashine ikiwa inaendelea kupooza. Okay. Kwa hiyo anazigusagusa ili zisi overheating. Okay, zisiunguzane tena. Lakini pia ile eneo ndipo tunapopata karanga halisia, ile rangi ya peanut butter. Inatokea hapa kutokana na kukaangwa na kupozwa. Baada ya kukaangwa. Pia hii gani tunatumika kwa ajili ya kuangalia temperature ambayo tunaweza tukasaidia kwa ajili ya process inayofuata ambayo ni peeling process. Hii ndio inaangalia? Inaangalia, ukiskani hapa inakuonyesha kwamba sasa hivi karanga yako ina temperature kadhaa.
Na kuna amount inayohitajika ya temperature. Tunayo amount yetu ambayo tumeiandaa wenyewe, yani formula yetu. Kwamba ikifika temperature sasa hivi tunairuhusu kwa ajili ya process inayofuata. Okay. Peeling hapa ni stage ya utoaji wa maganda. Kinachohitajika ni ile karanga yenyewe ili kuweza kutengeneza paste, yani ya maganda ni uchafu. Kama wewe ni mzee wa fursa, unaweza kugundua kitu na kucheki, maana dunia bwana hakunaga uchafu. Hatua inayofuata baada ya kupooza vizuri inaingia ni process inaitwa peeling au kwa maana nyingine Kiswahili ni kwamba utoaji wa maganda. Menyo. Yani kama kutoa ganda la nje. Ili bakteria ya ndani ile upate sasa ile karanga yenyewe. Hiyo inaikuwa hapo kwa hiyo. Hii inaikuwa hapa, ikishawekwa maganda yanatolewa hapa, karanga yenyewe inatokea hapa. Maganda huku. Okay. Kwa hiyo kama ndo anaweka hapo. Hapo ndo anaweka. Okay. Salting. Hapa unakutana na wamama wanachambua na kupepeta. Si unajua Watanzania jadi yetu hapa wanajaribu kucheki ambazo zilipenya kwenye mashine lakini hazina ubora. Zitoki kibaki kitu piwa kama kinavyohitajika. Baada ya hatua hii hapa tumeona karanga zimetoka zilizomenywa na ambazo baadhi hazijamenywa. Baada ya hapo sasa hizi karanga zinaletwa hapa. Hapa ni eneo la uchambuzi wa ndani. Hawa ndio watu wanaohusika katika eneo la uchambuzi wa ndani. Unapoona kwa umakini wanatoa karanga ambazo hazijamenywa vizuri zenye maganda, na pia kama kuna hitilafu ya kitu chochote kiliweza kuingia. Kwa hiyo wanaondoa hapa uchafu kama unavyoona. Zile zenye maganda zinatolewa kama uchafu. Kwa sababu haziruhusiwi kuingia kwenye peanut butter. Yaani ni kupata peanut butter ambayo ni bora, ambayo haina kitu. Tumefika sasa kwenye grading stage. Hapa ndio mwisho wa matumizi ya mkono wa binadamu. Kazi ya mashine ni kusaga karanga, inakuwa katika hali ya kumiminika au paste. Wakati huo ikiwa inapashwa moto, lugha rahisi kupikwa ili kuua vimelea ambavyo havihitajiki kwenye karanga. Hapa baada ya kutoka pale uchambuzi wa ndani. Baada ya kutoka ndani, hatua inayofuata ni eneo la usagaji. Okay. Hapa ndipo tunapoanza sisi, yani kitu tunachoita peanut butter. Kule tuko tunaita karanga. Hapa tunapoanza kuita peanut butter. Kwa hiyo mchakato wa peanut butter unaanzia hapa sasa. Unaanzia hapa rasmi. Kwa hiyo hiki kinu chetu kinatumika kwa ajili ya kusaga. Lakini pia kinatusaidia kwa sababu kina system yani kama ya moto, kinatoa joto kwa ajili ya kuua microbials, yani tuseme vimelea vyovyote vilivyoingia. Endapo vinaweza vikaingia katika wakati wa uchambuzi wa ndani au wakati wa kufanywa peeling process au cooling. Sasa hapa ili kuweza kupata kitu ambacho chenye ubora ambacho hakina vijidudu, hapa sasa kinaunguza. Hii peanut inapotoka ile paste, yani ile rojo yenyewe inatoka ikiwa ina moto mkali ambao huwezi kushika. Baada ya kuingia hapa, yetu inatusaidia kuvuta kwa ajili ya tanki. Hii tanki inaitwa cooling tank. Cooling tank. Yani kwamba imetengenezwa ndani ina maji. Okay. Hapo pana system ya maji na supply. Ndio. Kwamba maji yanaingia, maji yanatoka inaenda nje. Wewe kwenyewe. Ili kusaidia kupooza hii karanga kwa sababu tumesema kule inakuja na moto mkali. Cooling tank. Cooling tank. Okay. Yani kwamba natural peanut butter ni peanut butter ambayo haina kitu chochote kilichoongezwa. Ndio. Kwamba hatujaweka sukari, hatujaweka chumvi wala stabilizer wala chochote. Kama ilivyo. Kwa sisi kwetu sisi hii mixing tank tunaitumia kama storage tank. Okay. Kwa ajili ya kuandaa kwa kupaka ili kumpelekea mteja. Hii mixing yangu. Hii tunapata kama kilo sasa. Sasa baada ya kutoka kwenye mixing tank au storage tank, moto yetu inatusaidia kuvuta moto inapokuwa. Kwa sababu system yetu ni one way. Okay. Hiyo ni nyuma nne. One way. Baada ya hapa, hii ndo packaging machine yetu. Okay. Hiki ni kilo ambacho kinachopokea ile peanut butter yetu. Ndio. Na pia baada ya kupokea peanut butter, tunaona tuna system tumeweka. Ndio nani? Roller yetu kwa ajili ya kutengeneza sachets. Okay.
Baada ya mixing tunaenda kwenye packaging. Hapa kuna automatic packaging machine iliyowekwa katika chassis ndogo ndogo. Halafu baadaye inawekwa katika sealing tayari kwa ajili ya kupelekwa store baada ya sample kutestiwa maabara kama iko mukide ama la. Hongereni sana. Nashukuru sana Mr. Sam. Hongereni sana. Nimekuta wengi asilimia kubwa hapa ni akina mama. Ya, lengo kubwa pia la seasoning palette ni kuwawezesha akina mama na vijana. Kuweza kujikwamua katika maisha. Ya, kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kwa kiwanda mahali kilipo, first priority tuliwapa wamama wa nyumbani, wale ambao tunahisi kwamba wanaweza wakajiongeza wakafanya kazi na sisi, tuliwapa priority tukawapa kazi. Kwa hiyo na wao ili waweze kuzisaidia familia zao. Hapa kuna fursa gani zinaweza kupatikana ndani ya kiwanda? Hapa sana sana sisi kutokana na jinsi ambavyo tunapaki product yetu, sisi tunatoa fursa kwa vijana wale ambao wanataka kujiajiri, kuchukua product hii na kwenda kuuza, kwa sababu ni kitu ambacho unaweza kuwauzia watu wa aina mbalimbali. Product hii haichagui soko. Unaweza kuwauzia watoto mashuleni, unaweza kuuza hospitalini kwa ajili ya nutrition, unaweza ukauza kanisani, kwenye Sunday schools au kwenye familia tu kama vile Jumapili familia zinavyokwenda kanisani. Unaweza ukauza sokoni kwa mama hata wauza mboga wale, na wao pia wanaweza wakachukua wakauza wanauzia wateja wao wanaonunua mboga. Maduka ya mangi huko mitaani. Pia bidhaa hii inaweza kwenda, kwa sababu bidhaa yetu hii bei yake ni kwa kila mmoja, hata Mtanzania mwenye kipato cha chini kiasi gani ana uwezo wa kuafford. Kwa hiyo hiyo ndio opportunity kubwa ambayo tumejaribu kuicreate kuweza kusaidia kubadilisha maisha ya jamii.